Mwambia awashe kufanya kazi kanisani ama akufe. Akaniambia dharaka akufe. Na leo ni miaka 28 leta haja kufa huyu mama. Pastor akiombea mke wake akufe hawakufa. Na kuna pastor amejaribu hapa. Unaonaje? Baada ya kukufa mama ananona na kuambia nimeongeza kilo. Kwa hivyo hakuna haja kuua mama. Ukiona mama ndiye adui wa ministry yangu, unachukua mikakati ya kutengeneza yeye na watu wao. Si wewe unajua kule umetoka? You know their challenges. Unajua wanapitia mambo gani? Enda huko upiki kijana kimoja usomeshe secondary. Enda huko uambie wazazi, mjitayarisha ninakuja. Ninakuja officially. Kulete dawali. Kwanza ukipeleka dawali, mate yote inakuwa mazuri. Mwanangu, mtoto wetu. Mpaka iniro anakuita my son. Na wewe sio son. Wewe ni son iniro. Anaondoa iniro. My son. Na kwanza kama unaona mwanaume karibu na wewe muulize, ulimaliza kwenu? Ulimaliza kule kwa iniro? Ninaona wengine ile uso wamekasana hapa hata hawajaenda. Sasa na wewe madhabahu unataka ije. Mwisi gani amefuatwa na watu wengi? Na wewe sio mwisi wa mobile, wewe ni mwisi wa mwanamke mzima wa 18. Wewe unataka watu wajae hapa namna gani? Na umeiba dada. Na kukopa, wengine ni kukopa dada. Umemkopa mke wako. Umemkopa kwa mali poya pole pole. Yani installment. Mimi ningekuuliza ujue madhabahu ukicheza naye utapigwa na damu aidha ya kwa mama ama ya. Na ndio Paulo anasema katika Biblia, na kila mtu ameokoka asaidie watu wa kwao, usaidie relatives. Na Biblia inasema mtu yoyote asaidie watu wa kwao ni mbaya kuliko kafiri. Nani anajua hiyo statement mahali iko? Unajua ni mkao kama unajua. Ya, kama hausaidii malerativs, wewe na kafiri, afadhali kafiri. Kuliko wewe. Sasa pastor, unataka kanisa kubwa. Nionyesha watu wenu ni wangapi unasaidia. Relatives wangapi umelipia shule. Unajua ukienda nyumbani kwanza ukinona. Unaona vile tumenona kwa sababu ya COVID. Wengine tukisimama hivi hata hauwezi kujua bere nina huko ama nina huko. Sasa uende nyumbani na watu wote huko wanakaa kama si. Na ero. Wazama lola ole kimodu kinolete giki. Kinanona tuko wakukula mafuta Nairobi. Itakuja hapa tu tukizike. Basha nikuambie, watakuroga, tukupeleke kijiji ukazikwe. Na dio usirogwe, mate hayo itengeneze iwe sweet saraifa kwa kupeleka vitu. Ninaona hamuja furahi lakini mutapeleka. Ukikataa kupeleka, hiyo madhabahu utaiba wimbo. Hiyo watu wanaongea. Sasa fulani ninasikia amenunua gari na hawaja kuja kulipa ile pesa ya mahali. Watasukuka hiyo, hata hiyo gari ndio itawaua. Na sasa hiyo na wewe unaileta hapa tunaidedicate. Mnaonaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama umeiba mama, usijaribu kanisani kusema watu wameiba tithe. Afadhali waisi wa taifa kuliko waisi wa wanawake. Na wewe mama, kama ni wewe mhubiri unapigwa na relatives, lazima ujue kujipendekeza kwa mother in law. Usigoje ate upelekwe na your husband in December. Wewe panga mwenyewe kwenda huko peke yako. Waambie wazazi nimekaa sana bila kuwaona na hata sijui mnakaa namna gani. Leta vitu hata kama hauna pesa, kondesha kangali hii tugali tunakondeshwa hapo. Ingia nako hapo buti imejaa. Ile mikate mirefu ya Nairobi. Unajua ile bathroom refu. Alafu beba leso ya mama kama tatu. Beba kabuti ya mzee ile iko na kofia mpaka anafaa hapo hapo kufikisha. Namwambia hii ni yako. Anafaa hapo hapo anajisukuka hivi. Rudi kwa doa. Inakuwa asali tupu. Nilionanga mke wangu akifanya hivyo wakati nilikuwa wazazi wangu walikuwa hai. Alikuwa anaenda nyumbani.
anaambia baba yangu, ninaona mnashoka hapa sana kulima. Wanasema ya kwamba hawana mtu wa kuwasaidia. Anawaambia nitawacha kazi kidogo nikuja tulime. Huyu ameniwacha nimekaa peke yangu 1 month. Paka nimeenda kumchukua by force, by fire. Ninaenda kumchukua baba yangu ananiambia, huyo hutaenda naye. Sio na ubaya, ni kumupenda. Mama naye anasema, "Woi, sasa kaenda tutabaki na mna gani?" Nikajua amepata vipi. Kila kitu sasa wakifanya mpaka mzee wakati alikaribia kukufa. Anabariki yeye kuliko mimi mpaka nikataka kumuuliza mzee, "Uko na problem? Unambariki wife kuliko mimi kitu gani?" Alafu anasema pesa zile alituonyesha mahali tutashiba. Akatuambia mshibe hapa. Na mimi ni bishop, nimeenda kushimba na miguu haikubali, lakini nimeshimba. Kashiba likashiba, akasema pesa ile itapatikana yote ipewe nani? Huyu. Badaya, huyu. Waka nilashiro sasa itaendaji. Na kweli, tulishiba, tulitoa nearly 100,000. Kafea mama. Alafu mzee akamwambia sasa kuanzia leo, uanze kupendwa utajirike. Akasema mambo ya watoto, na haseme watoto wenu, anasema watoto. Maana alienda na ni mwanamke wa town huyu. Mikono yake ilikuwa inatoka damu, lakini anaficha wasione. Unafikiria aje ukienda kijiji mulime kidogo alafu uonyeshe wazazi damu kwa mikono? Halafisha. One month. Paka nikifika nyumbani, mzee kunisalimia, "Umefika eh? Mama bado yuko." That's it. Na wewe kama wewe ni mwanamke mhubiri, enda ukajitetee kwetu. Opewe baraka ya Inirus. Maana madha Inirus anaweza kukumaliza. Okay, unajua kijana yangu ni pastor. Lakini alioa mrogi. Na ni wewe sasa. Tigadhi ile kunyita na keiretu ke hau ule. Na sasa hiyo keiretu. Wewe. Alishikana na kesichana kiko hapa Nairobi. Kemanga. Na vile unaongeanga na lugha. Na unaitwa Manga kijiji. Enda ukajitetee. Urudi hapa, ukiinua mkono hivi, wanaume na wanawake wanaanguka chini. Maana wewe hauna vita. Vita ingine ya madhabahu ambaye tunapiwa naye ni vita ya strongholds na maspirits ambazo zinatawala ilia ile kanisa yetu iko. Kanisa kama hii ya Kiambu iko na strongholds ambazo ilikuja kujaribu kutingisa sianguke. Ama ikasiangukisha. Vitu zinaitwa madhabahu ambazo zilipandwa hapa na wazee wa zamani, wale walikuwa wanakaa area hii. Hii mahali tumekaa hatujui miaka 100 walifanyanga kazi gani hapa. Hatujui ni nani aliishi hapa miaka 100 au. Hatujui kama kulifanywa dhambi hapa. Hatujui kama kulifanywa vibaya. Sasa how do we protect the servant of God ambaye yako hapa kwa madhabahu? Tunamulinda kwa njia kadhaa. Na njia ya kwanza ni kuhakikisha watu wale anachagua kufanya kazi madhabahuni ni watu wako above board. Kwa hivyo unaweza kuwa wewe ni pastor mzuri, lakini ujui kuchagua watu. Unachagua watu kulingana na pesa zile wanatoa ama kulingana na gift. Mtu hachagui watu wa hapa kulingana na kipawa. Maana kuna watu wako na kipawa ya kuchekesha, kipawa ya kuiba, kipawa ya maombesi, kipawa ya kusuluhisha mambo. Biblia inatupatia direction. Angalia kwenye Acts chapter 6, Matendo ya Mitume 6. Na tukivungua hapo, ukiona jirani yako na wasiwasi unamwambia, "Enda kwenye nyumbani. Hizi wasiwasi zikwisha." Amen. Aya, wahubiri wangapi hapa madha Inirus hakufanyii kelele? Mama ya your wife na baba yake wanakupenda sana na ulimalizana na wao. Wacha tuone. Bye. Bishop Wadali yuko na kazi ya kufanya hapa. Na sijui kama Bishop Wadali ameinua mkono. Mmeona kama ameinua ama hajainua? Yeah? Bishop Wadali ile kazi yuko naye hapa. Uache kuwahubiria. Kwanza
wasaidie wahubiri wapelekane kijiji watengeneze maneno wahubiri hapa bila kupingwa na kupoteza koo. Sasa anahubiri hapa dakika 10 nasikia akisema maana hiyo koo ni ya wazazi na wamefanya kelele. Na uangalie wazazi nyumba ile wanalala na wewe ile wanalala ukompee. Wazazi wako kama mimi niliomba Mungu nikamwambia siku moja nikiwa hapa Nairobi. Baba nataka hii horo ijae. Hiyo horo ilikuwa kubwa. Watu wanakaa mpaka hapa. Tukihubiri na microphone unasikia kumejaa echo. Sasa nikaambia Mungu, nataka hii nyumba ijae. Unipatie pesa baba na mimi niweze kulipa madeni. Nikaomba. Bwana akaniambia niende kwetu kijiji. Atanipa majibu. Nikaambia mama vile nimeambiwa, mke wangu vile nimeambiwa. Bwana amesema niende kwetu kijiji, atanipatia majibu. Nilifika kijiji peke yangu. Na nilikaa wiki moja huko. Na Bwana hakuongea. Nikarudi hapa. Nikachidwa na mimi niko na confusion. Ama ni nini? Niliporudi hapa Bwana akaniambia, nilikuongeresha ulipofika kwetu kwenu nyumbani siku ya kwanza. Nikamwambia sikujua. Ulisema nini? Nikaletewa picha. Siku ya kwanza kufika kule kwetu nyumbani kunaitwa Gano. Nilipoingia kwa nyumba ilikuwa msimu wa mvua. Mvua ilipigana. Mama nikaona ameanza shughuli. Nikamuuliza ni nini unafanya? Akaniambia ni kuweka mikebe sehemu zile zinanyesha. Akaweka hapa. Unasikia ni kama kuna pigwa kibu huko nyumbani kwetu. Lakini hiyo si ni kawaida, kwa si nyumba zote za kijiji kwetu zilikuwa hivyo. Si hata mimi nikiwa mtoto mdogo si nilikuwa naweka hiyo mikebe. Sasa siku ishika ikiwa voice ya Mungu, nilishika ikiwa kawaida ya kwetu. Bwana akaniambia ni yeye aliongea. Akaniambia nilikuongeresha siku ya kwanza, maana mvua ilinyesha once na the whole week haikunyesha. Kaniambia nilikuongeresha na hiyo mvua. Ukiwa determined uweke mabati kwa hiyo nyumba yenu na utengenezee wazazi nyumba, na mimi nitakupatia nyumba kila mahali unataka duniani. Nikamwambia Bwana sina pesa. Akaniambia ninakwambia hivyo kwa sababu nitaleta pesa ukisema utafanya hivyo. Nikasema nitafanya hivyo. Pesa ukiniletea nitaenda kijiji, nijenge nyumba. Nikaongea usiku, nikaomba mpaka nikatupa blanket chini jameni. Fujo ya maombi. Nikaenda lunch hour. Kukakuja mtu na shondo. Hii shondo ya wanawake hii kubwa, ya kushona hii kubwa. Kiodo. Akakuja amefunika, nikafikiria ni madisi ya merete. Akaniambia samahani mchungaji, kuna pesa nimeleta hapa pamoja na bwana yangu, tumeleta pesa. Bwana ametuonya na akatuambia tuzilete. Kamwambia lete. Akaniambia si zidio zimejaa hii shodo. Nikamwambia shodo gani? Nikamwambia funua nione. Akaniambia sio ni nyingi, si vizuri kufunua hapa mbele ya watu. Akamwambia wewe unaogopa nini? Funua. Kafunua kidogo hivi karudisha. Kichwa yangu ikaanza kuswimu. Na shodo nilichukua, hata shodo sikumrudishia. Nilichukua zote mpaka shondo. Nikambariki na yeye akabarikiwa sana hapa Nairobi. Na hiyo shondo nikaenda kwa ofisi na nikajaribu kuweka hizo pesa kwenye mwili wangu kila mahali ninaweza. Nikaweka kwa socks mpaka zikajaa round zote mbili. Nikaweka kwa mifuko zilikuwa karibu nusu milioni, na siku hizo nusu milioni ilikuwa pesa nyingi sana. Na nikaenda nikaonyesha mke wangu na nikamwambia sasa tupange vitu vile tutanunua. Kichwa ya kujenga nyumbani haikukuja. Na hata wewe unaelewa kwa nini haikukuja. Kwa wewe inakujanga hiyo? Haikukuja. Nikisema tukanunue TV ile kubwa, vitu kubwa, tubadilishe vitu, kunatokea mambo. Pesa ikakaa nyumbani, alafu nikaota waizi wamekuja na wameichukua yote. Nikaambia Mungu, baba, ninaomba hizi pesa zimekuja hapa genuinely. Unajua hata mimi sikuwa nafikiria habari ya kuzipeleka bank, maana mahitaji ni mengi. Bwana akaniambia hii pesa itaibiwa kama hautafanya vile tuliagana. Nikamuuliza mara ya pili, tuliagana nini Bwana? Na unihurumia mimi mafupi ambaye inakuuliza hii maswali.
ile sound ya music ya kwetu ikarudi ten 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 to to. Nikakumbuka nikaambia mke wangu, sasa hii pesa yote nyumbani kijiji. Tulijenga. Wakati tulimaliza kujenga ndio nilianza kupata mabarua ya makanisa hapa Nairobi, nikaanza kupata kanisa imejaa mpaka watu wanasimama kwa street. Nikakuja kugudua nikihubiri kidogo tu Mungu anashuka, nikasikia kwamba maujumbe yale yako kwa kichwa yangu ya multiply, naweza kuhubiri mwaka mzima non stop. Mambo ikalete baraka. Na wao nao wanarara, walikuwa wananiambia kukinyesha. Bahati mama anaamka, anakumbuka hakuna mashimo akiwa ameamka. Ndio anakumbuka, hata mzee anamwambia umeenda wapi? Unaenda kuweka mikebe. Ana umesahau? Ah, anarudi kwa kitanda. Analala. Na mimi hapa Nairobi nikanona na mama. Nimewaambia mambo haya maana kama hauja simba hiyo meanya, madhabahu tatadikwa hapa. Unasimama hapa unasema maneno inakataa kufanyika. Unasimama hapa unasema leo, wacha nikuambie nguvu ile itatembea hapa, na kuambia inakataa mchana. Munaenda nyumbani. Mimi nilikuwa nasema hivyo nguvu inakataa mpaka ndugu mwingine tukienda naye ananiambia na umove ngai ni ale gagoka. Ngamwira we tiga kwaria maundu maingi urauga atia. Sema nini? Maana nilikuwa na ma promise. God is going to move. Wacha niwaambie wadugu na wadada hapa vile itafanyika. Hamujaona. Alafu tunasema neema na hakuna kitu. Sasa wale wako colleges wananiona. Ni ale gagoka. Amekataa kukuja. Sasa utasemaje? Amekataa. Na hata wewe umeona clearly. Amekataa kukuja. Haya, nimesema tusome Acts chapter 6 verse 1. Verse 3, sorry, mstari wa 3. Basi ndugu, chagueni watu saba miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tutahudumu katika kuomba na kulihudumia ile neno. Tuanza kufikiria mstari wa number 4. Ate pasta yoyote, bishop yoyote, archbishop na watu wengine wanaotumikia Bwana wanatakikana wahakikishe wamedelegate kazi yote kwa watu wengine. Wabaki na nini? Kuhubiri na kuomba. Kuhubiri na kuomba. Kwa hivyo pasta akikataa na kazi, awe anahubiri, anaomba na anafanya kazi ingine, nguvu yake itapungua. Atakuwa hana power in life. Unatakikana udelegate hiyo kazi ya generator. Sasa ni aibu gani wewe kugurumisha generator Saturday morning na uko na watu 100 unaongoza. Generator. Paka ukipitia mahali watu wanasema ni nani ananuka petrol na ni wewe. Unaenda kwa show ya kanisa kufanya nini pastor? Hauna mtu anaweza kwenda kwa show ambaye hasikiangi kutapika. Pastor kuenda show ni makosa, maana utaanza kuuliza nani ameshafua? Alafu utaambiwa ni fulani ametoka hapa. Na vile anaonekana kama ako na akili, ama wewe ulienda kufanya kazi ambayo sio yako. Pastor ambaye anaenda kupatiana chakula, atakwaswa katika chakula. Pastor ambaye anaenda kufanya kazi ingine, atakwaswa katika hiyo kazi anaenda kufanya. Delegate duties to faithful people. Amen. Sasa pastor, kwa nini unachukua darama? Kuongoza ibada na darama. Hakuna mtu anaweza kupiga darama kwa kanisa. Unarukaruka hapa hivi ukienda mbele, hata wengine wanasema anakosea, anakosea. Alafu unarudi hapa kutambia, our Lord will move. Unaona wako na doubt na wewe, maana vile ulirukaruka. Wako na shaka. Na hiyo darama unachukua kuongoza ibada. Mungu amekupatia karibu watu 50 wanaweza kuongoza ibada hiyo, wanaweza kufanya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hata sasa nikikuta Bishop Wadali hapa anafagia, hawezi kunikonvince ya kwamba anaongozwa na roho. Siku ya kufagia zake ziliisha. Leo hawezi kuja hapa aanze kufagia. Hiyo ni show ya humility. Humility show. Na hailipi biguni. Hata wewe kukuja kwa kanisa ati unapagusa, ulishelewa. Lakini kama unaanzisha kanisa it's okay. Lakini archbishop kupangusa viti utasemaje wewe? Mimi kuna wakati nilikuwa naosha gari ya mkubwa wangu, bishop.
Nilikuwa ninafika kanisani alafu anasema Harrison Ng'ang'a umefika. Alikuwa ananifundisha humility. Na nilibakisha hapa nianguke hiyo mtihani. Maana nilikuwa nimefika na suti ya white. Walikuwa wameniambia nitaongea juu ya gifts of the Holy Spirit. Hiyo inatakanga message white. White white haitakangi hii. Nataka white white. Nimefika hapo na viatu ya white, socks za white, suti ya white, kila kitu white, hata tai ilikuwa ya white na shati ilikuwa white. Nimekuta mtumishi wa Bwana. Ameniambia he, hata hakuniita pastor. Aliniambia Ng'ang'a umefika. Hiyo ndio ya kwanza kunishusha. Unajua unapenda sana kuitwa pastor. Please kubali watu watawakuite wajiku. Johanna. Idha wa maino leoho. Kwanza ukitwa idha wa maina. Sema hii madharau diyo ina. We diya idha wa maina. Inategemea ni nani anakuita. Sasa huyo aliniita Ng'ang'a. Nikahomoka ya kwanza tena nilikuwa ninaenda kufundisha gift is a spirit. Akaniambia hata umefika on time. Hii gari nimekwama sana usiku mahali tulikuwa tumeenda kufanya mikutano ya crusade. Na nilikuwa nimekosa mtu wa kuosha. Hata nimekuona pale roho wa Bwana akaniambia ndiye huyu mwenye kuosha gari. Nikajiangalia kutoka chini mpaka juu. Na akaniambia shika kifunguo kwa sababu ya hizo marks tulikanyanga na matope sana. Na kweli kuangalia ndani imejaa matope, paka matope huko juu sijui iliingiaje. Wazo likakuja nirudi nyumbani. Ligire likakuja leo ishi nisho chieta kuongoma. Hizi ndizo zinaita kwa saitani. Ile mawazo ilipitia kwa hii kichwa yangu. Mungu anisamehe. Geigwa kido kejo na mtu no gude gudi. Hii mtu kama hii unaweza kuonga. Hiyo mawazo yote imepita kwa hii kichwa yangu. Lakini niko hapa tu nikiangalia na kisimairo. Lakini kichwa kinaenda na hiyo vitu yote. Mwishowe. Nikaamua kuosha gari. Nikatoa koti. Kwa kuwekelea hakuna. Na gari yote imejaa matope huwezi kuwekelea. Nikaingia huko kwa shule. Nikaweka kwa desk. Nikakuja trusa yangu mpaka hapa. Maana hawezi kuosha gari tena ukiwa trusa imepita. Na kukuja trusa ya white peke yake. Imeisha. Viatu nilitoa nikaweka kwa hiyo class na socks. Nikatembea miguu tupu na nimetembea miguu tupu siku nyingi zimepita. Maana mimi ni anointed, ordained, separated, set apart, pastor. Siwezi kukanyanga miguu tupu. Lakini nilikanyangishwa maana it was my time to teach me happiness. Nikauliza kina mama walikuwa hapo. Wapi mfereji ya manji? Wali nishakerea karibu wakae chini. Atemfereji, kijana, walinita kijana. Kijana, maji tunachota na doo kule chini kwa mto. Nikawambia kuna maji tumachota. Niambia sisi ni maji yetu tunachota ya kupika. Wewe chukua ndoo, oba doo hapa. Nikaoba doo bili. Nilipofika karibu na mto. Nilikuta maji yuko kule. Na hapa mpaka kwa maji. Watu wanaenda mpaka wanakaa chini. Umeteresa, maana wale wanabeba doa kipanda, wanamwaga mwaga maji. Nilienda hivi na upande, na upande. Na pamoja na kujiangalia sana, niliketi chini once. Kusema suti ya white, out. Paka nikawasha kuiangalia, nikaingia kwa maji. Mmoja akaniambia ukitaka maji mzuri, unaingia ndani. Na wanawake walikuwa wameingia ndani. Mimi nikaingia ndani, maji ikanifika huko. Nikachota na ndoa mbili. Nikapanda hiyo kamulima, nikatoa jasho. Paka kwa ngali. Hiyo maji ilikuwa inakaa kama turungi. Hiyo maji si safi. Lakini ndio water. Nikaenda nikaosha ngali. Nikaosha ngali, nikaimalisa. Mimi sikuwa na gari kwa hivyo sijui gari zinaoshwaje. Lakini niliosha yote mpaka ndani. Ikawa safi, nikaita sasa. Nikasema, mkubwa naye amemalisa. Nikuwa nasikia anasema, receive. Nikiwa na mimi naosha, watu wanalisifu kule. Nasikia mashaitani mengine ambaye haieleweki. Inaongeaka na mtu wakati kama huyo wa mwenyalipu. Akakuja. Hey, akaniambia na umeosha vizuri. Ile watu walika yangu, wahubiri wezangu, wanasheka hivi wakiwa bajificha. Anasema Ng'ang'a, kamekamatwa.
kana mshagali na nguo ya white. Akaniambia sasa vile utafanya miguu hujaosha. Nikamwambia pande hiyo sijaosha sini ile inakanyagaga chini. Akasheka sana akaniambia gari inaoshangwa kila mahali mpaka huko inakanyaga chini maana ikitembea hii matope tena itarudi huko umeosha juu. Nikataka nimwambie itabidi nichukue maji mengine kwa mto. Lakini wakaenda na watu wengine wakiongea lugha. Nina nongo madaigu waka. Naenda si wile muna ongoma isio. Si hoto wadhi ni wali tolea Jesu. I heard the devils. Lakini nishukua do. Nikateremka tena kwa river. Na wanawake wakati waliona niko na ndoo moja wakanipa ingine yao. Niwasaidie. Na sasa wanawake wanataka tuongee mambo ya kawaida. Kwanza mmoja aniambia, kawa mwanake alimwetei ya tetaralia. Yaani nilinyenyekeshwa mpaka nikaongea na wamama. Ati ginya atheke magitheka. Na angitheka. Na wao wanacheka. Na mimi. Nacheka. Nisionekana kama mimi najidai. Nilinyenyekeshwa. Nikaruni kaosha hiyo miguu yote. Alafu akakuja. Akapeleka ngali mbele kidogo. Pande ile ilikuwa imekanyanga ikakuja juu nayo nikaosha. Nikaosha. Sasa akaniambia niende nitafute kataulu kasafi. Nikuje nipanguse dashboard akanionyesha vile inapangusangwa. Na iji ni vile tutabangusa tuondoe hiyo matope iko juu. Nikamwambia katoe na nitachukua wapi. Akaniambia si utajua. Kale kaanguka ku pangusa jasho haka kako hapa haka. Na vile nilikuwa nimebeba ka white. Nikaangalia nikakaambia I'm sorry. Ulikuwa umekuja kupangusa anointed sweat. Unajua tulikuwa tunajidai sana mpaka tunasema jasho yetu tukifanya hivi tukipake. Unafanikiwa. Kaambia sasa hautapangusa ile anointed sweat. Utapangusa gari ya mkubwa. Nikamaliza hiyo kazi. Alafu nikaambiwa ni wewe uko na evening service kulingana na program. Na nilihubiri gifts of the Holy Spirit na suti ya black. Kwa sababu hii ya white ilikuwa bon. Kaenda kwa saduku.